If you are joining me for the first time, please remember to click subscription button and hit that notification bell to be the first person to receive the video that will be produced by DevTech Media. DevTech Media, updating you. DevTech Media, subscribe to DevTech Media. No!
Yeah.
Mulemu ndanda kubutola kuri ba presidenti wa haga inde hijirema ta ndari kesha kuri ngimwe kwanza itola ine kisamba twalomba Mulemu ndanda kubutola kuone choko chino ba chief chamuka ndalalumba maningi bata kwamba isola na wakati sumilisha kwamba ngatwaba amuswanga nyoyo Mulemu ndanda kupa kumandu na bonso baliyo pano ndatola Mulemu kuri ba national chair lady ndatola Mulemu kuri ba provincial chairman provincial chair lady abantu wa bonso mbole sabo Mulemu ndatola kuri ba district chairman aba chair lady ankamu yabo ndatola Mulemu kuri ba constituency chairman a chair lady abantu babo ndapa Mulemu kuma ward officials bonse ba chairman ma ward chair lady ama ward officials yonse alimwi ndatola Mulemu kuri ba council chairman ba chongo ndatola Mulemu ama councillors bonse ndo tuchite budo mchisamba bali 8 ino chisamba ili chitema ward yadi 12 but ili chitema councillors bali 8 wa president but we can assure you that come 2021 August you will have all 12 councillors wa president you have been invited here to celebrate with the people of Chisamba. Twamwita wa president kwamba musekelele abantu banu bene Chisamba. Akoko kusekelela ngoti chitesunu wa president, kusekelela ngoti chitesunu kwa malaiti. Kuswamu 1964, kato kabwesa chinochishi kubasungu, tatunaa kubao amalaiti kuno kumomboshi kuchikonko mene njanti. Wakabona kwa Yesu banji wakesa batu songesha mali kwa mbae kula kusa malaiti ya kwa nanangu 3 times katu songa mali kwa mbae malaiti ya lakusa peke wedu tatuna kuyabona ono kuwa MP uyongoba kasala vene vene chisamba wakamba kwa mbae nyevo kuli fulumende wakutaku fulumende kanshi kwa mbae wantu wangu wene chisamba walete kuyamwa wa president ndakari yaba akubika malaiti ya 368,000 kwacha zao pa mwombo chukwa hanyaka kukwa papo wa president kuma boho ndio ndakari yaba ni mwananu yari 20 chisamba yonse ino ndakareta kuma boho yowilo ndio ndakarika kuluwasuri yaba senior head woman masaka aba chi aba head woman mkundu so wa president nko kusekelela kune nuko kwa tuchite sunu kuswa papa wa president tuwaona kwa mbae chindi chashika alimu icho chindi chashika kawo tumandule sa watu pakade pamansa chirikuli mwebu andime kwa mbae tuchivwese o tutachivwese uchecho wa presidenti alimu mwana anuwadi ya wa kwa mbae mawadi ya li 12 ma polling stations ya li 64 to pasumu tuinda mulindi mwa wa presidenti manchinga ntopa to the polling station mimi tutopa manchinga ya 128 kuma polling station kuswa papa wa presidenti ndani ya mwalimu kwa mbae the top 60 balatenga kwa mbae wanotola message kubantu kwa mbae wantu wa nyufa ishotu suri kwa mbae shichitike apa wapo the top 60 wapa wadi wense ma wadi officials the top 60 awale watope kwa mchinga sunu kuru uyo mtu mweta iko jineta uchanika kwa mbae ngoa last structure banji waomba kwa mbae kwa jineta ngoa last itakumbwareke onolewo kwa jineta ndamutavu lebo alako kwa jineta mandu watu chafurisha kuchita kwa jineti alako kwa jineta bose ma kwa jineta watope kwa manchinga tunu uswa papa wa presidenti tulichita wako mchuwensi ya wadi
district abalo sura tope kwa kuna wena chisamba waka sara pa province apale waka sara mba wakutu imikani nako ku province awa province wansa tuto kwamba kwambai na kwesa message kusua ku province kwambai watulete na ishika paka tene panchi tuto kwamba kwambai awalo walete kute kwa sunu in total wa president nanjinga eke kute kwa kuno ya pa 230 Nawe neki samba ndamurumba maningi ndamurumba ukonkomwe samubunji kwamba tuseti chani keko pakusekelera ukonkotu tosekelera kusuno ndamurumba avowo mboma tambula the incoming president the seventh incoming president of Zambia and I'm very proud to say that Zambia Zambia Samu wa sumira vene chisamba Wa sumira vama Wa musumiri chamwana Anuhava ina idila ma Wa president vene chisamba wa sumina Ajinki nevo Kondiela tonka panda munu mbanonse Usu wapapano nolantu Kutuwa ya pamateki pamomboshi Kwa ishitu yetu timbole ribboni Kwamba kwamba iti chintu Chachitika chape kwa kuvantu Ndamurumba maningi lesa amwavide chombwe. Zambia! Zambia! Mwene misesu sinakuwa na kwambai wakondwa kumulimo wachita mwananu wakumuli la machinga hapa na 230 mwene mchifamba. Amu mutambike masa wantuweze wakondwa. Walikuli nishanya kwamba iwende mkeshu kwa mchisamba Ano machinga alikuli machinga yesa Ndawona bantu wabando kwa wewa wese machinga Mchito kwamba ito kwenda sati la kurusa mwai Zambia Sarwa rema Sarwa rema Katunyamu na mazarini katutonde kakwe kutoya kunembo Zambia Kwamba ini Tumakambirire kwa kutuwarusha tumakambirire Atukambirire Tuwenze mpoe na mpumi ya tatu ya mweze kukambirire mwini Mweze mwchindi tutopitana kwa bineta Wa district Wa kwa bineta wa district Pole jepeose anese Wapemashu ya kuyumba Tolumba, tolumba, tolatendavala, tolumba, tolatendavala. Jagutari wina, njitari limu, uliba tata, banja gutule na mwenye uliba HH. Mugutahu, bagu pati batubu yonse, bagu wano, ndamba uti ndai mjina wano, jimeko gweta, kwaita, gwefamu, zoro yonse, jaji samba. Nijisiye na jimeko onge, nanda wanda uti ndambile da uliba subanda gutule ya, umumuwa watu nike zilani. Majuhuza hawa inda ilaya Ula ambagu chubanya jisamba Bape ila Kwa karama opposition Jindi jalampa Mtu malanga mabunga wabunga Aba mfari wawa Bajisi nyota uri ndiyo Ula ambagu chunomega Amba kuzaba mtumumapenzi Kambo jisamba opposition Kwa kara jindi jalampa Mtu malanga lodi Nituendela, nanga jumuendela Iwa mlivu chukotu kala Winda wa hukochi herike Bati wa mfugabarivo Uwino ujisamba Ba presidenti Mapenzi manji ngotu jisi Uti mwalanga bantu wa kego wawa Batu langa amelika amba tuka wepe traiza Tatu holi matata So as you can be Kulindila ndige wa amba uti Mutu zuluhe Mkutondehe Ate tukabone vilesu Mwagone vengine vilesu So politician president ya kushupa mujisamba Ukituende umbele tulindira ndiyo Jisi yonse ya Zambia Jirindira ndiyo wamba uti nga matuzo vila
aziko bilite wa jisamba nda zumbule wa pepe njoro yonsi ya jisamba mbumi zimotu kala tunyina maloo piu mbumi zimotu kala kunyina mehu mehu mbotu yua antoma wa bagarula so aziko bilite ala mapenzi na zumbule wa yoro yonsi bana jisamba balipengele so wili ya bana jisamba yonsi tuomba wa mbaguti so tuyeti kwenye mujuno asota ndika mujuno asa zeji samba amula tulangani uma problem kupinda mo nina manja wamba ponse tuliwano as coordinator mwamba ba MP entwa nguma ya fanga nguma galika ingatamuhi nsoni so ba president tuanda kutalia kubelega. That's why member of parliament batuli ya majingaya tulile tukutola mungumbe jisamba yonse kugamba uga na juani kugamba utumukanise kungila mungu lelo utumulanda ima wadu otisho juonse bari hulia mendele kama uwa mtu ya rasulia uwa hulia mabantu otipa mendo soma jeta wano kumu inka yonse mugambi ya wamba tibela jisamba batari gasunu gulu ya kambo enzo ndo yu ili mpene hukundi yonse. Sota nimba, bejiwe ni mabola, batata rasu, mama hajiwense, baye mpii, bajise vya wamote, atu njina mkiudi, tutalewe kubilega, yuwense mbapandunia, tujaye mbunu mbunu, mbunu za tuwege, kwa nimba. Ni nimba kwa kambiru, ya lakotume kwa kambiru. Kasi kuruwanda, kwa mba, walikiteka kakakua ni lalami. Barukuru bakuwa ni yalani bakuwa ni yalambari kwa kwamba kati chita organize mwende kupa tendikari ya kwamba organize saa ashwensho shani mchito zitu kati chiyamba mwende wala mwende wala mwende ya tiga jinti wala mwende ya tiga jinti. Kwa hivyo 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 kwa hivy
Yesu nizina chape musaone baga ambo zina dungari la mabuto ino. Yesu zima tepeza yungari mizuri ile ngombe izaguri satuna ime. Dezane ndarama mudala. Mugala unapa mtu mfunika kukunzi kila. Zambia! Zambia! Aumba maningi. Tumetindi. Tuwete wa district chairman, wete la provinsi wapange transaction ya kwa ambayo chinga shiganeshe kwa ambayo wanao shote kwa kuinda muli wa president kwa sumbotu ya mbawepani Walumba tunotindi tutopita wa secretary wa ku provinsi mbweshi wapitile wa chairman kwa ambayo wa chairmani wete wa tambure nchinga kusopila president haba honorable MP wa provincial secretary ta amse Sino njanda kuimika kwa provincial chairman the provincial chair lady the district chairman provincial youth chairman provincial trustee district secretary Kisamba Chiare di Chisamba Avec Arami Pai de Chimotindi Ndi Chiteko Ando Vaguliva Provincial Chairman to proceed with the process of handing over. Vice Chairman Province Mr. Mahoma. Mr. Mboyoma. Mr. Mboyoma. Mr. Mboyoma. If you are joining me for the first time, please remember to click subscription button and hit that notification bell to be the first person to receive the video that will be produced by DevTech Media. DevTech Media, updating you. DevTech Media. Subscribe to DevTech Media. DevTech Media. Subscribe to DevTech Media. DevTech Media. Subscribe to DevTech Media.